Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Mapenzi yanauma, bahari na mote wanapendana kweli. Bahari na mote wana mapenzi ya kweli. Wewe Kalume mbona ni muharibifu? Wewe Kalume mbona unalivunja penzi we? Himaya, himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Himaya. Kuna jambo linautafuna moyo wangu. Jambo gani tena mke wangu? Kidege. Kidege huyu mwana wetu? Ndiyo huyu Kidege. Wewe muona mpole, ila ujue maji matulivu ndio endayo kwa kasi. Hivyo atakunambia Kidege anaharibika? Sio hivyo mume wangu, ila naona kuna funza atakalinyemelea tunda aliozeshe ndani kwa ndani. Mke wangu, kwani umekuwa muhenga ama malembo wa vumba? Sikiliza, tusipochukua hatua ya haraka naona tutabaki kwa kicheko cha mtaa. Kivipi Kidege ajihusishe na Karisa, mwana wa Bikibibi, ambao himaya nzima imewabeza kwa chochole walionao? Mke wangu, sema maji. Himaya, himaya, himaya. Ala! Mbona una huzuni? Nini tena cha mno? Hakuna na machozi njia mbili hizo naziona. Yamkini masikio yangu sikuweza kuamini maneno anayozungumza baba na Kalu. Maneno gani tena hao ambayo yanakufanya paka ulie mwanangu? Amenipa shauku kuu mama. Hata wewe mama ni wakili katika njama hii. Njama gani tena hii ambayo inakufanya paka mwanangu naweza kupangia mwanangu kipenzi? Baba amepanga kupokea mahari kwa Jizee Gambo ili niozeshwe. Kisha mahari hayo yaweze kulipia mali ya Kalume anapomoa Mbodi. Sikiza nikwambie mwanangu Siji. Msichana anapovunja ungo, sisi mila yetu na desturi yetu amili, mume anayekuja wa kwanza na posa ndiye anayeozeshwa kwake. Sidi, sikiliza nikwambie. Nafuu yako wewe mwanangu. Mimi mama yako niliozeshwa kwa baba yangu ili baba yangu aweze kuwa mke wa tatu. Mama, mbona mtoto wa kike atumwe kama chombo cha kutafutia mahari ndugu yake wa kiume? Kalume ni mwanaume, atafute mahari kwa jasho lake. Himaya, himaya. Himaya, himaya, himaya. Himaya. Nambie kaka. Yaani sijui kama nimezaliwa Ijumaa ama nini. Maana imekuwa bahati ya mtende mikukutana na wewe pale. Hata mimi nilikuwa nakufikiria ujue. Maana nilikuwa nahitaji kitoweo cha samaki kwa ajili ya familia yangu. Kusema kweli bahari leo imekumbwa na kusikali. Mpaka hatuwezi kupata samaki. Ndio. Pole sana ndugu yangu. Ila mimi ningependa nikualike nyumbani bwana. Uje usikose. Kuna nini? Tupate mambo yetu, wala si unajua mambo ya urabu. Mnazi. Kama kawaida. Leo Mume wangu, hivi umeamua kuunga mkono? Huyo Karisa amekusaidia na nini? La asha. Lakini kama chaguo la Kidege ni kwa Karisa, haina budi muunge mkono. Katu wa badani, simtelekezi mwana kwa maji ya moto. Kivipi Kidege aolewe na mtu mkia wa mbuzi? Maskini hahe, hana mbele wala nyuma. Mke wangu, umesahau tulipotoka? Nilipokuoa nilikuwa maskini. Na Mungu atubariki leo. Tumekuwa na uonekano kwa jamii. Siko tayari kusikia upuzi huo. Mwanangu wa kipekee ni mtie shimoni. Hilo halitowezekana. Labda si mimi Bikibibi. Lakini mke wangu, wakosa kujielewa. Mama, samahani kwa hilo. Siwezi, kama wewe ulipotea njia ni wewe, lakini mimi siwezi fuata njia hiyo hiyo. Kwa hivyo mimi ninaye chaguo langu ambaye ni safari. Safari. Himaya, himaya, himaya.
Mesidi, mkosi gani huu? Kalume ulevi, Sidi naye amenifikisha hapa. Karisa amepata pombe nyingi sana. Yaani sijui kama umesahau ama nini. Kwani hujui kama leo ni siku ya Moro? Vijana wote na wasichana wote nakutana katika uwanja wa ngoma. Alafu isitoshe leo ni ile siku nitamuonyesha Sidi kwamba mimi ndo bingwa wa ndondi katika himaya hii yote. Yaani hapa yani. Hilo mimi nakukubali. Alafu sisi pia tuweze kupata wakati pia tushuhudie wale masumbwi wale wa ndondi kisawa sawa. Na nini? Mimi nitafanya bidii nifike. Fika. Na nitajitahidi nimfahamishe na Karisa. Nije na yeye. Sasa ukifanya hivyo utakuwa umefanya vizuri sana. Malaki vijana wote. Palete huku. Hivi. Kadi. Hivi kwa nini unaizungusha akili yangu? Akili yako tena? Kuna sikuelewi. Hebu nifafanulie. Hivi kwa nini unampigia Mboze debe aolewe na Kalume na wakati unajua mahusiano yangu na Kalume? Pole dadangu. Pole sana. Maskini. Mbona wajipandisha hadhi hivi? Hivi hujui kumpenda Kalume ni kama kupigana mieleka na ndovu? Kalume ameuchukua nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Hivyo koma. Tena ukome kumpigia debe Mboze. Oi jamani, kinachokuchekesha kinaya cha jongoo kushindana na fisi masafa marefu. Shindi hapo ukimpenda Kalume. Kadi, hebu tupishe kidogo. Mwanangu, sasa umekuwa mtu mzima na ukweli wa maisha unauona. Ni kweli mama. Kama ujuavyo, kutoka tukio la wewe na Fahari, babako amekosa furaha na hata hamu ya kula. Ni sawa, lakini mama mimi huwa. La hasha mwanangu. Sio eti kuwa napinga uamuzi wako mwanangu. Asante sana mama. Karibu binti yangu. Ila mwanangu, nataka unifungulie moyo wako. Maana wewe ndio mfano kigezo bora wa kuigwa na nduguzo wadogo. Mama, unamaanisha nini ukisema hivyo? Siamini masikio yangu. Safari. Sidhani kama unahitaji mbio ya mgambo ipigwe. Ndio maana nilikwambia kuingia masikio na kifuani. Afadhali uniambie tu mbio ya mgambo. Maana Sidi aliniahidi kwamba hataweza kuniacha mimi labda kifo. Maneno nilikwambia ni kama hayo. Mzee Gambo na kundi lake la washenga wanaelekea kwa kina Sidi kwenda kumtolea Sidi mahari. Tena basi, Kalume anangoja mahari hizo ili aweze kuwa malikia wa roho yake. Upo? Malikia wangu Sidi. Umeniocha na nani? Uwezo wa mzee Gambo umeziliwaza roho za wazazi wako wenye tamaa ya mali duniani bila kulijali penzi langu la dhati. Sidi hajakusaliti. Anakupenda kwa dhati ya moyo wake. Hata jana alinieleza masikitiko yake. Yaani yuko tayari hata kujitia kitanzi ili abaki mwaminifu kwako na kulinda heshima la penzi lako. Hiyo.
Sikiza Kariam, hata mimi nina imani kwamba hata kwa bidii ya mchwa sidhani kama kuna mtu yote ambaye anaweza kunitenganisha mimi pamoja na malkia wangu wa roho, barafu wangu wa moyo. Sidi binti Masha. Hebu nieleze ukweli kuhusu chaguo la moyo wako, maana baba yako azualika na wazo la wewe kuolewa na Kalume mwana wa mzee Masha, mwandani na mzee wa baraza la wangwana. Mama, lakini mimi nilimwahidi Fahari kuwa tutaoana na kuishi pamoja, na mimi siwezi kuishi na mwanamume mwingine. Mwanangu, huyu Fahari bado hajajifunga kibwebwe kuja kuleta posa au ujumbe wa posa. Kwa sasa ndo alikuwa anajitayarisha kufanya hivyo, lakini mama... Basi nawe mwanangu, utaendelea kumgoja huyu Fahari mpaka lini? Maana chelewa utampata mwana si wako. Na huku mzee Masha kishatuma ujumbe wa mwanawe kwamba anataka kikao cha faraja na wewe ili atume mahari kwa babako. Mama, wajua asidi kuniweka katika njia panda. Sikuelewi mama. Kwa hiyo ujumbe ndio huo. Jitayarishe kuingia aroni. Kalume yuko tayari kupata jiko. Aka? Malkia wangu wa roho. Kidogo nikose upumzi ya uhai wangu pale Karembo aliponiambia kwamba amekuja kukuchukua. Lakini Safari, nilikuahidi kwamba sasa hivi kuendelea kukaa. Sasa huo ndio upendo wa dhati. Safari, mchukue Sidi awe mke wako kwa shida na raha. Nyinyi ndio chanda na pete wakufa kuzikana. Haya, acheni mimi niende. Himaya, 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 himaya. Mapenzi Fahari na Mote wanapendana kweli. Pole sana kwa msiba na kupangia wazee wetu, maana kulazimishwa ndoa ni sasa na kuishi maisha ya mamjani. Dada zangu, Dama, kwanza nakushukuru sana kwa kuniunga mkono. Pili, lazima nisimame imara kama kamanda jeshi kuitetea nchi yangu katika vita hivi. Ninamaanisha hivi, nikipoteza vita hivi dhidi ya ndoa lazima, basi nyinyi nyote mtapotea katika janga lilo hilo. Huo ni ukweli thabiti. Hili jinamizi litatumeza sote tusiposimama nganga. Basi mimi nawaahidi, kama kifungua mimba wa mzee Bokole, hilo halitawezekana katu, hata kama jua litatoka mashariki kulala magharibi, kwa sababu ni kesho tu Kalume anakuja. Mimi naona dada, njia njema ni wewe utorokee kwa kina Fahari. Mkifanya hivyo mtakuwa mmehatarisha maisha ya Fahari na jamii yake. Basi labda mtoroke kwenda kuishi nchi ya mbali. Sikiliza dadangu, kutoroka ni ishara ya uoga. Mtoto wa kike ndo shina la uongozi katika jamii, na hakuna jamii siokuwa na mama. Na mimi sitaweza kuitoroka jamii yangu kwa sababu ya jambo hili. Lazima tuyapiganie mageuzi na haki za mtoto wa kike tukua humu ndani ya himaya yetu. Na kuunga mkono. Asante dadangu. Karibu. Hinde mbakuno mbona unandinda vino kukuricha mino Kalume Sidi ametoroka.
Sidi ametoroka na leo mzee Gambo alikuwa anakuja kutoa mahari. Sasa itakuwaje baba? Sasa fanya hivi, wewe nenda kwa mzee Nguma, mwambie akupatie ulinzi. Waende wakamtafuta huyo Sidi na Safari, wakiwapata wamwadhibu hiyo Safari. Sawa baba. Kisha wapeleke Sidi kwa mumewe. Sawa. Nini nilikofia sasa kuliona hilo? Haya. Haraka. Mapenzi yanauma, Bahari na Mbote wanapendana kweli. Bahari na Mbote wana mapenzi ya kweli. Wewe Kalume mbona ni muharibifu? Wewe Kalume mbona unalivunja penzi we? Himaya, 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 himaya.